Ndugu zangu, brothers and sisters, popote ulipokuwa, hii video tunapenda mara kwa mara kutoa kwa Kiswahili ajili pia wale wanaongea Kiswahili, wanasikia Kiswahili, wanafahamu Kiswahili waweze kufanyikiwa. Na tunapenda zaidi tunatoa video tofauti za watu waliofanyikiwa na maradhi na watu waliofanyikiwa na afya nyingi sana katika upande wa matibabu ya maji ya moto, mafao ya maji ya moto, hakuwa revitalize. Na pia vile vile tunafanya live show, tunajitahidi kwa njia namna zote ajili kuweza kujulisha ulimwengu na wote watakayofanyikiwa, na wengi wamefanyikiwa leo miaka 14 tunajitahidi. Habari ya maji ya moto inafaa mafao mengi sana. Na nilikuwa nafikiria kama kitu simple kinaweza kufanza hii mafao yote. Na sisi leo hapa tuko Oman katika nyumba kwetu, na tumefurahi sana kuja, manake sisi tunatokea Oman na Amerika tu, kule ndo tulifungua ofisi yetu ya Hakwa Wellness takajili kwa kuweza kufanza strategy mbili. Moja ni kufanza clinical trials katika mambo ya clinical studies ya mafao ya maji ya moto, inaitwa Hakwa Revitalize, matibabu ya maji ya moto heart. Na ya pia na sisi ndo tumeifanza hiyo, tumeassess, tumecreate. Na pia strategy ya pili kuweza kufanza project na ziweze kwenda popote itakapohitajia, ulimwengu popote itakapohitajia, ulimwengu mzima, kama vile brand, alafu inafanzwa zile ma project za wellness, lakini natokea na namna kuweza kupata ma investor na kuzifanza. Na inataka ndio tunafanza ni strategy, alafu inayofuata ndio inakuwa kama hivyo. Sasa inakuwa ni project kama vile wellness center ya wellness lodging and spa, na kama vile ya resort and spa, na kama vile wellness city na institute. Sasa inakuwa hiyo inaendelea mafao yake, watu wanazidi kufanyikiwa, watu wanazidi kuanza kuishi maisha mazuri, maisha ya afya vizote ine ya physical, ya emotional, ya mental na spiritual. Mental ni akili, spiritual ni roho, na physical ni ya mwilini, emotional ni emotion. Basi hii video tunatoa sasa hivi ajili watu wanaofanyikiwa maradhi katika zaidi tu. Hii ni Hakwa Revitalize, tiba ya Hakwa Revitalize, a heart, ni kwa English heart, Hakwa Revitalize therapy. Ushahidi wa hadithi ajili watu waliofanyikiwa katika hasa watu wana mashakili ya mgongo, manake maumivu, low backache, arthritis, magonjwa ya mifupa na zaidi na mengine, na kufuatilia tuone amesema nini. Mwanamke wa Kiarabu akishikiriki uboreshaji wake na lambago, maumivu ya mgongo. Na ni mshikila kubwa sana, watu wengi wanafanyikiwa, matatizo makubwa sana, watu wanaupa hasa watu wenye kukaa sana. Asanti sana kwa juhudi hizi na wewe, na ikiwa unaelekeza kitu chochote inayoonyeshwa ukweli wa kile unachotoa. Na ninataka kuongeza, sasa nilirudi kutoka kwa daktari ambago, nilikuwa siku nne zilizopita. Nilikuwa na harakati mbaya ambayo ilisababisha maumivu makali kwenye mgongo wa chini hapa. Zaidi ya mwaka mmoja uliopita nilipata maumivu yale yale kwa sababu ya harakati mbaya, ambapo maumivu yalidumu sana kwa zaidi ya siku 12. Sikuweza kusimama kuchukua matibabu. Wakati huo sijasikia juu ya tiba ya maji ya moto. Jambo la kushangaza ni kwamba maumivu hayo nilirudi kwa sababu ya harakati mbaya kama nilivyosema hapo awali. Lakini nguvu inapungua siku hadi siku kwa sababu tu ya tiba ya maji ya moto. Na hii ilithibitishwa na daktari, kwani alikuwa amezidiwa kuniona nikipanda na kutoka kwenye kitanda cha matibabu peke yangu. Aliniambia kuwa kawaida maumivu yanaporudi kwa mara pili
inakuwa mbaya zaidi kuliko hapo awali kwa sababu jeraha lipo tangu hapo awali. Lakini nikapata matokeo mengine. Mara kwa ya kwanza kuja, nilikuwa katika hali mbaya. Sikuweza hata kusimama. Lakini leo, nina maumivu tu kwenye nyonga ya kushoto. Na shinikizo chini ya mgongo. Wakati nilimwelezea juu ya mpango mzuri wa tiba ya maji ya moto na kwamba nimekuwa juu yake tangu mwezi wa mwisho wa Ramadhani na jinsi nilivyoondoa shida nyingi zinazohusiana na kuvimba kwa dhambi na ushahidi bora wa hali yangu ya sasa mbele yake. Alinithibitishia unafisi wa programu hiyo na kwamba tiba ya maji ya moto ndiyo sababu ya kufanya maumivu yangu kuwa makali kuliko hapo awali. Asante Mungu kabla na asante kwako Dokta. Mungu akubariki na atujalie sisi wote. Kwa kuwa daktari alianza kupakia video za ushuhuda kutoka kwa wengine. Nilipata ndani yao mtu wa ukweli na uhakikisho wa jambo kuu. Na hii ilinitia moyo kuandika zaidi na zaidi. Nina shuhuda zaidi kutoka kwa familia yangu. Nitawatuma kwako kwa hiari ya Mungu. Nilipata tu jambo lingine kubwa na maji ya moto. Kweli nilipata misuli ya kifundo cha mguu na kusababisha maumivu kutoka kwa ziara yangu kwa tabibuji wangu jana. Kwa kawaida hii inahitaji barafu kwenye eneo hilo lakini badala yake nilitumia maji moto zaidi nguvu wangu ungeweza kuvumilia na matone ya ziada ya chakula changu ndani ya maji na baada ya mguu wangu kwa kukauka kwa kutumia msingi wa mafuta na ya nazi. Matone ya oksijeni na madini na wala maumivu yalikuwa yamepita siku iliyofuata. Ni kama sikuwahi kuwa nayo. Kutoka kwa uchunguzi wangu, hydrogen kutoka kwa maji ya moto ilileta pigo la kifo kwa uchochezi na chakula cha seli kiliingia na kufanya malipo kwa jifi. Je, Mungu sio mwema? Naipenda. Basi mesikiliza. Mnaona wenyewe, wanasema wengine. Sisi tunajitahidi, tunapeleka hizi study tunazofanza miaka 14 na tumefanyikiwa na wengi wamefanyikiwa na hatukurudi tena kupata maradhi na tukipata maradhi yote basi hii inakwenda ndio matibabu yake. Na sije tukotokea kwenye maradhi hata pia mafao ya afya zote sio tu lazima mtu anaumwa. Kuumwa ni mbado moja ni physical lakini kuna mafao mengi sana ndio tunajitahidi. Ni mafao makubwa sana. Basi tunaombieni tafadhalini. Wekeni like katika video. Waambie wengine wapelekeze habari na waambie wao pia wafanze like. Na pia fanzeni subscription kama haujawahi kufanza the subscription. Na kama pia wapelekee wengine waambie hivi kama unaweza kuwafikia wawili, watano, 10, kuna wengine wanafikia 20, kuna wengine watafikia 50, kuna wengine watafikia 100 au zaidi. Basi ndio namna watu wanafanyikiwa. Kile habari inavyopelekwa, kile ndio watu wanafanyikiwa na wanafurahi. Na pia leteni ushahidi wa hadithi wenu ulipona maradhi
au ulifanyikiwa kwenye afya kwa matibabu ya maji ya moto katika hako revitalize, na wengine kuna mwingine waambie wengine wote unaweza kuwafikia, waambie na wao waweze watume hizi anecdotal evidence au hizi ushahidi wa hadithi ajili ndio namna kuweza kuendelea mbele na kuweza kufanya kuwafaa watu wengi zaidi ajili kila binadamu aweze kuishi kwenye maisha mazuri ya afya zote ine na bila kuwa na tatizo yote. Lakini nani anaye sikiliza, anayefuatilia, anayetajia, anayeamini, anayetumia, anayetumia namna yake? Sisi tumejitahidi upande wetu, basi na nyinyi inabakia nini? Kujitahidi kuitumia na kuifuata sheria zake na kufuata namna yake vile tulivyoadisia namna zote. Basi tuombeeni kila la kheri na tutaonana mara nyingine. Asante sana.